Bwana Yesu asifiwe. Gusa mtu mwambie Mungu bado ameniongezea miaka ya kuishi. Ni Ezekia. Gusa mtu mwambie Anastasia ameongezewa miaka ya kuishi. Anastasia ni Ezekia. Zaburi 118 mstari wa 17 unasema sitakufa, nitaishi kuyasimulia matendo makubwa ya Mungu. Haijalishi kwenye kizazi chako watu walikufa na kitu gani, kile ninachoamini kwa sababu Bwana bado ana mpango na wewe, utaishi kuyasimulia matendo makubwa ya Mungu. Haijalishi watu wanasema nini, Bwana Yesu apewe sifa. Gusa mtu mwambie wewe sio yule. Tikisa mtu tena mwambie huyo wewe sio yule. Nimekuwa sehemu za India baada ya kuugua hapa kwanza. Kipindi ninaugua nikiwa hapa, waimbaji wamekuwa hapo nyumbani kwangu. Walipopata habari hizi, wamekuwa pale kwenye mikesha kuomba na nyumba yangu pale wakilala. Dada yangu Rehema, naomba tusimame. Gloria Bulinda, simama. Kwa tena simama, ambaye ndio chairman wa komiti ambayo tuko nayo hapa. Ndugu yangu Abel simama, Solomon mkubwa anajua hayuko. Evelyn Wanjiro sijui kama ameingia. Lady B naomba usimame. Sijui kama kuna mwingine nimemsahau, labda Rosemary Jage, sorry Pastor Rosemary Jage. Kama kuna mwingine yote nimemsahau, naomba akaribie. Wapendwa hawa Matwiga, sorry, karibu. Wamekuwa nyumbani wakikesha pale na kuniombea. Wameona uchungu nimeupitia na kilio chote wamekuwepo pale. Na naomba mkae, asanteni, Mungu awabariki.